kabla hatujasafisha yale kutakuwa hakuna haja ya Wakenya tena mwaka 2027 kurudi kwa kimoja tena kupiga kura. Hakutakuwa na haja mpaka tusafishe takataka ya bwana Chebukati. Chebukati ashtakiwe kwa yale maovu ambayo amefanya dhidi ya watu wa Kenya. Yale ambayo amefanya ni crime against humanity. Natakana apelekwe Hague, ashtakiwe kule kwa Hague. Tumeleona vizuri?